Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples. Mimi zaidi kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zangu pindi ninapozi upload. Taarifa za uzuni ambazo tumepokea asubuhi ya leo ni kwamba MP wa Nandi Hills anayekwenda kwa jina la Wesley Kibet Kogo ameweza kuaga dunia. Wesley ameweza kuaga dunia asubuhi ya leo, na hii imetokana kutokana na ajali mbaya barabara ambayo ameipata. Na kama kawaida, sisi kama Vic Dimples tuko hapa kufuatilia swala ili, na bila shaka tutakuwa tunakuletea taarifa zaidi kuhusiana na kifo cha Wesley Kibet. Unachohitaji ni kusubscribe kwenye channel yangu ili wa kwanza kupokea taarifa zangu each and every time ninapozi upload. Kwa familia ya Wesley Kibet Kogo, manze tunawaambia poleni sana kwa kumpoteza mpendwa wenyu, na tuko pamoja nanyi kipindi hiki mnacho omboleza mpendwa wenyu. May the soul of Wesley rest in eternal peace.